To ask Ethan a few questions. Majina yako? Una miaka mingapi? Umetoka kaunti gani? Eneo bunge gani? Wadi gani? Rais wa Kenya anaitwa aje? Mdogo wake? Speaker wa Senate? Speaker wa bunge? Attorney General? Chief Justice? Governor wa Nairobi? Governor wa Kiambu? Governor wa Murang'a? Governor wa Kirinyaga? Governor wa Embu? Governor wa Meru? Governor wa Tharaka Nithi? Governor wa Nyeri? Hata jena picha. Rais wa France, Rais wa Marekani, Rais wa France, Rais wa Tanzania, Rais wa Rwanda, Rais wa Uganda. And I'm not deserve holiday. Women rep wa Kiambu? Mama. Women rep wa Murang'a? Betie sawa. Women rep wa Kirinyaga? What? Wow. Hey, you're a genius. Senator wa Senegishu? Senator wa Senegishu? That's from my dad. Senator wa Kiambu? Just to mention but a few. What? Wow. Guys, MP wa Kikuyu is it? You wanna see it, sasa? MP wa Kikuyu. MP wa Kabete. MP wa Juja. MP wa Gatundu North. MP wa Gatundu South.